What's up with you and Kevin? So we are together. Duh. Well, Buddha. Si tuweke sherehe. Hapa kwa hii keja? Eh. Zai. Rada chafu. Hii keja ni rada safi. Sawa basi. By the way, how comes Dekona inside? My dad just got a transfer. Uko. Transfer? Mm. Wani anafanya job gani? Step. Hey bro. Yeah. Hey, mimi nadhani ni kama Tasha bado anapenda Ron. Pregnant? I am. Pregnant. Anza uski buda ni mmes. I understand. Anza gri ako na body yangu. Kose? Kona plan ya bele. Gani? Hapa hivi, tukona tu dakika mbili ya kufika kwa hii ofisi.